Uko Mungu kwa sababu yule plan before ulikusudiwa kabla ya nyakati na majira. Father, I pray for you. Hilo tumiko lengo. Hiyo nguvu itaanza kufufua watu. Nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ni nasema kwa nimesha yako. Rakakakakakaka. Rekekeke.
kukufanilisha. Kipo kitu mbele yako Mungu aliweka. Inawezekana wengine hawakuona, lakini Bwana ameona hiyo kitu iko mbele yako. Bwana ameona hiyo kitu iko mbele yako. Haiwezi kulala. Utafanikiwa kwa kitu hiyo iko ndani yako. Utainuka kwa kitu hiyo iko ndani yako. Utapenya kwa kitu hiyo iko ndani yako. Ninasema nini? Waliojaribu kufuria, waone wema wa Mungu juu yako bado. Bado ninaona bado. Bwana ananipeleka milima ya mbali. Ninaona wasichana watatu kwenye hiyo milima wameshikiliwa kama wateka. Bwana ananiambia tu maneno, nipate koko. Hao ninatuma neno la kuokoa kwenye milima. Ninaletuma neno la kuokoa kwenye milima. Moja, mbili, tatu. Haya, haleluya. Nasema na kuma neno kwenye milima ya kichawi. Milima ya kiganga haitakushikilia, haitawashika. Moto, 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 moto. My God, my Lord. Sikiliza na soko na ongea na mtu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Ni kweli aliyokutana naye amekuinanisha moyo. You are someone before the Lord. Wewe ni wa muhimu kwa Mungu. Majira ya Bwana yakifika, hata wangezuia kwa tunguri, itagharimu tunguri zipasuke. Lakini Bwana achilie jambo jipya ndani yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna mtu ninaongea naye. Usijaribu kujizuia. Kuna vitu viko ndani yako. You are not a normal one. Wewe sio wa kawaida. Kuna vitu vimeweka ndani yako. Yesu akasema kondoo wangu waitwa sauti yangu. Hii sauti inayotoka inaenda kushughulika na moyo wa mtu. Alafu kafu watainuka ndani yako. Kafu wanaanza kuona. Kafu wanaanza kuona saidia watu. Kafu wanaanza kuona huyu aliyekusudiwa. Sema kafu ndani yake anaanza kuona. Hautaitwa aliye kizwani. Hautaitwa aliye achwa. Hautaitwa mjane wa imani. Hautaitwa yatima. Father, we bless your name. Father, we give you thanks and the glory. Jiambatanisha na neno lioko hapa mchana wa leo. Omba hapo ulipo, jiambatanisha na hiyo neno. Omba kujiambatanisha na hiyo neema ambayo Mungu analiachilia uwe na nguvu ya kulipokea. Omba usishangae, omba tamka rakoshanda reke kesaka. Omba Bwana kusaidia. Omba Bwana kusaidia. Omba Jehova kusaidia. Omba Yahya haya kusaidia. Aya ya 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 ya. Jiambatanishe robo boshanda rababa riko kora busakaka reko kusakata yanda. Nani angejua jambo hili? Ulipojificha katika wepesi wa umbo, hakuna angedhania wewe